sisi na wewe za kuzuri kabisa nikiwa nishika baba kicha ya nne. Ya baba katika leno ya saba. Katika leno ya saba anaonekana kudhibiti shida hivi. Frederick Riento Garissa. Frederick Riento Garissa. Nicholas Kirui. Harun Sarbai. Kawa Garrison. Harun Sarbai. Anatoa ushindi katika mchezo huu wa mbio za mita 400. Na basi tangazo linalonifikia kutoka Korub ni kwamba washiriki wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi.